na Rugeti Masambo Mwenda, nyinyi wote sikilizeni, hii ni sauti ya Caritas Development Butembo Beni, inawaletea hapa kusoko mchezo wa vichekesho. Nyinyi wote mlio hapa kusoko ya Bulongo, musogee karibu. Tunasema hii ni sauti ya Caritas, nyinyi mlio hapa kusoko, mufike karibu sana. Musongee karibu kabisa, kwa sababu tunawaletea mchezo wa kuigiza, na mchezo huu una kichwa pamoja, tuishiriki mkono ili tuunganishe vitendo vya ukatili, yaani wale wa humanitarian ambao wanawaletea msaada ijapokuwa wanateseka, tena wanaomba rushwa. Ikiwa uko bibi wanakuomba warande kwanza au wafanye katuru, ijapokuwa ile msaada ni bure. Sasa tunawaletea michezo ya kusema ikiwa uko victim utafanya nini, na ikiwa yule mtendaji wa kimataifa anaiba vitu ambavyo ilipasha kuwaletea mtafanya nini. Tunawaletea kwanza pole nyinyi watu wa Kasindi, nyinyi watu wa hapa Bulongo ambao mmeteseka na vita, na tunasema pole kabisa. Sasa tunawaletea mchezo wa kusema ukakuwa msaada fulani hailipiwake, hapana, hawezi kuilipisha, hapana. Ukiachongea na wanashika yule mtu wanamtia korokoroni, kwa sababu anaharibisha jina ya wale wanaoleta msaada. Ni ile mchezo ambao mtaona sasa hivi. Karibu sana, karibu sana, na kama uko mkimbizi ukwe karibu tu, na wewe utakuwa mstari, mtaona mambo kisi inapitaka. Karibu sana wazazi, kama wapitu kama na dereve sana ni Caritas Butembo Beni, tukaba tuzibologolo okobikana ikirakulo okuna Bulongo nero tukareta ebisamba tukaba tuti abantu banene bakaba baremeresa bakaba kibabyo ibibanje batwaye kuko bamukumbira ko katoro na rumu yako wendo poteye echo mama nacho nero tusere hakuri basebera wendo kobikana bakuri ni mahali tukaba kera mahali nero kumbe hakuri odere ndu ayuhire etanga kola wamare haponekeyo ebu wamare kuhambishi wanzire tunayona mfongere nero wamuhesho fimbo kondela ungu kutuwa kuamera shiwa kuamera musunde byokomwa ndokunde uremu mukari kicho kama nacho kama wapitindu vya hakuri mkwe karibu kabisa. Ceux qui ne comprennent pas le Kiswahili ou le français ou l'anglais, tukimaza hakuri. Je dis, venez hakuri, venez ici voir notre sketch de Caritas. Caritas dit ceci: s'il y a des violences sexuelles ou bien basées sur le genre, il faut directement laisser pour qu'on puisse funga riromo kumitia mprison, kwa sababu anaharibisha jina ya wale wa humanitarian. Asante sana basi, na tunaomba sasa tukue karibu ili msikilize. Asante sana. Hivi vikulu ya mayai basha nima kumayai kachungu kanatakata hamuna kila kitu bembolesha kaenda kwa Mungu ibanda fanya nini no bado bimba hamuna kila kitu enzala
Barono muka aliyabeta ya haesa hen. Hii ni dunia ya namna gani ya majaribu yenye hapa na kule tunasikia masasi nalia, wanavamia mashamba yetu, migombe na kauka mnakufa kama Ebola alivyonjo Mozaike na miti kooni tangu chiku nani atakia kunisaidia mie erisori ya Mareko pamoja na mke wangu Mado na mtoto wangu Mwanze, nani atakia kunisaidia walimu hii hali? Aya. Karibu sheri. Mareko, kuna bakia hibunga hidogo sana ya leo magharibi. Ibo sijui kama tutakuwa wananie, uone tu hali batai muangalie. Pero mimi hapana. Bwana wote mimi nifanye nini? Ninakufa kikohozi chikuu. Nilikuambia wewe tafuta kazi kule mudani kule maduka kule wakupatia hata kazi tami. Joni upendi kutafuta kazi. Bonge haujue kwevadi. Ninajua tu hizi makuta ndio zinataka watu wanaishi. Lakini hizi nilikuambia kazana tami nikuta kule. Huko najifanyisha. Mara moja tukabunga vile hata kama ni wa kidogo tutapiga na kubembela ya wapi njoo ishapata na inaenda kwa Mungu wa mabemboni. Nalikuambia kambulini kwa wale watu wenyewe utaka nisikie basi kupata kazi msababu tukuna kuwa nini? Nilikwambia kazana na wewe unasahau hapo. Nilisema ni vile mkubwa wa Sandra alisema ati tudobe. Ati nini? Ati tudobe. Ya. Nero ule hauko. Siku. Gizi naona ule. Siku haki siku. Na ile ni mjia wa namuna gani? Kwa sababu mtu ni mkubwa wa watu kukuwa na pasipatia msaada, kisha atembelea kupatia kazi ile msaada, kumbe anje tendera. Uone alisema atakumbe turande. Nero nikekatale, niketoka onanisha choka sana. Nero nikenda pale chini ya muti. Wale kusikuwa kamuti pale kwenye sanduku na huko. Nikakuta wengine wa mama nikebambia uone badibye nimeona ko huku. Mkubwa wa Sandra tutoanje randa njoo atanipa kazi. Wakasema mtuni vile njoo biko na faa huku. Nikakatala lakini juu nakupende siku. Utakuwa na ule tu, utakuwa na ule. Nisha nje aona utakuwa na ule. Sasa mimi nauliza njoo hichi. Basaka niambia kisi kweli pale mkupata makazi wa mingi wanaombaka ya sawa vile na karushwa kadogo. Sasa juu ya nini wewe ukwenda kuarifu mkubwa wa timu aweze kwamba kuna maneno ambayo wanakunyanyasa? Mkubwa tena ndio watu. Sio ndio wakubwa. Hapo ndio wenyeji huku wewe haujue kweli. Wale ni wakubwa wa wapi? Wakubwa mafimafi. Eko mfanya kazi, wakubwa wekwayo wa yulu. Wewe tu na wewe ulikuwa unapenda leo haukupenda kwenda wachongee. Hata yesi bajue, sijue wakubwa wake. Hapo sio ndio yesi bajue, yesi bajue. Ipo hata na wewe peke, leo uniangalie mwi hali yangu. Hata ulize na ule mama pale kama ukamwambia na atasema nini. Na kwa mama akasema nikenda bia watu nitabasema buneli na wataitika. Basi wewe unachoma na kuuliza tu. Sasa ninapata kaide. Tunaita mkubwa wa nani mama mwenyezaji mama relep communautaire. Atatusaidia kuenda sitaki wale watu. Sababu si hatuwezi weze. Lakini yeye atatusaidia. Unaona namna gani? Ndio, tumuite. Sababu ndio mtoto sasa anatoka kwa masomo atakula nini badili maisha ya ukimbizi. Kwa batai. Hata kunya kuchira bwe. Nero, yatufanye njoo hichi. Hapa ninaita mama mwenye lakini na mtoto wangu kweli nikale kwenda tumongoe. Wewe usikale. Enda kamata radio yangu na makomprime zangu nikunywe dawa. Hii ni ujinga sana. Washenzi kabisa mtu kupatia mtu kazi, tuanje enda mangodomo. Mangodomo nini ate? Mimi na huyu hapo. Na nyingi si mnaona hapo. Ay. Mungu Yesu.
pale. Sherita na kuko nini kwe? Dawa njoi na radio njoi hivi. Hivi bwana mai atara makombero nyezi shala koroho wangu wani tafute kwanza hapa radio kwanza. Nifuate radio kwanza kama itakao kabisa kenyewe napenda. Nao hii hali hapana. Kila siku kukimbia, kila siku kujiogopa badala tuko mwinchi yetu. Hapana. Bana radio mwenyewe mnota mko na moto. Jusi na za charge. Akosa. Akosa shaka kufuata renga. Hivi tunasema mbolerande. Nimesema. Huko kabisa napenda na tungali wasiasa. Ai, bongo yani. Kamefuata hizo. Nataka kucheza. Chikazi tunamsomoa. Ngoja nizime kwanza radio mwenyewe. Nizime inaita kwanza ule mama relais communautaire nimwambie gizi mateso kisha ingie. Okesha unasema jambo huko. Allo mama relais communautaire. Simie njori sori amare koreremo mutro. Niko hapa kunyumbe. Ukuye niko mongezi na wewe. Bibi yangu alitafuta kazi. Ambu kufika mukazi. Wana momba ambu varande. Nero ketu fuatilia basi sisi kama ale ndio kama haku. Unakuya. Niko tu kunyumba upite pale kuna mukazi. Sawa. Hapana. Lakini mimi sheri siku niko nasikia Fabrice pale chini atenele haki siku ama wanataka nitembee mimi siku ambore karibu mtoto wetu ai mtoto pikala kwanza ibanu ya kataliachi njula na kiasa nataka zimia na njala asha mari sai mtoto wangu mwanzo unakufa nini kwa mbona unakosa unachoka sana ni nini kwa mtoto wangu hapa nachoka sana nishapoteza hamu ya kuishi na njani kwa nisipoteza nijua kama nimefika hapa na namuna gani nema kwanza kuivugaga kosa ni njala au kuchukule vile msa cherongwe unachuka na nini kweli tetera kusumbua ni nini ndaacha na masomo na hii migula kwa mtaani kuna kanyazisha masomo tena. Jua nini mtoto wangu? Unaacha masomo jua nini kwa? Maligre msingizi tuko na jikaza tukupeleka kwa masomo tunapeleka hata na binani beba ya tati yako juu sema. Unaacha na telefoni ilikuwa kwa telefoni ya moroide. Ndio moroide kweli. Ile moroide. Niliuzisha nikauza hata nitomona nimekuletea. Tena unaacha masomo tani. Sipendi kwa ule mwalimu tu tena wa dramatology kwa nikaza. Wapranga nini? Dramatology Atalinga drapology. Ewa na nikaza dimnyanje randa tunae. Kana pela niweze kuraki. Atemurande. Dongi umupe katuru. Atikaturu. Ule mprofa drapology. Sasa ule mushingo ya dranga makatoka lolechi. Haungeenda mtongea kumprefe kuye. Aniambia nikemtongea na taniua. Mprefeti wewe ukimchongea atakuwa usheria gani nini ruhusu kusema mwalimu ama prefeti zaua mwanafunzi wake? Hapana baba, haiko prefeti ni mwalimu wetu. Lakini yeye ni bujinga hii. Wewe utafute kazi mpaka wanakwambia kumbe kama wanaenda mpanda randa. Mwalimu wa buranga kama buranga to. Ila jambo kumbe na mtoto wangu. Sasa jamaa yangu mimi natafuta kunini kwini? Tunasema sasa utamaliza masomo, wewe unaweza kutuokoa katika hali yetu hii ya kuteseka. Hasa tena na walimu nao watambukume nao tena vingine. Hii ni ujinga kweli. Yeni sashangala sana badi. Na walimu nao wanafika kwa nini kule? Hajuki zero ni mzazi yako. Karibu mama. Ndio mama. Karibu. Karibu mama.
mie njoo nilikuita, ilikuwa juu ya mke wangu, sababu alitafuta kazi, wanamwambia vaeni jaenda rana tena vile nalikosa. Sasa na mwalimu wa burangotoloji wa huyu achambo naye mapweza kesho mpatiezo umekosa nanja mpatia buranga Chakose njo maana masomo ya burangotoloji ya kupatia tumaburanga majido. Chenye mnapasha kujua ni kwamba kila humanite, yaani kila humanite iwe wa kitaifa au wa kimataifa, anapasha jua ile mambo ambayo inapasha kumfikia wakati anaingia maneno ya ukatili, ya kuomba rushwa, ya kuomba alale na wewe ili akupatie kazi. Anapasha kujua ile mambo inaweza kumfikia kama unasikia kiwango cha mambo kama hayo. Na kila victim anapasha jua, unanisikiliza? Kila victim, hapana. Kila victim anapasha jua maneno anapasha fuatilia ili aingie katika haki yake kama nafikiria mambo kama hayo. Sasa mama, humanitaire njoo wapi no? Na victim njoo wapi? Humanitaire ni kila mfanyakazi wa kitaifa au ya kimataifa mwenye nakuya kusaidia watu wakati wako katika magumu. Kwa mfano kuna vita, kwa mfano ni mkimbizi kama hapa Bulongo, kwa mfano kuna mvua mkali imeharibisha nyumba yake, au ni mgonjwa, mliona Ebola alikuya, watu waende tena kumashamba. Sasa ule victim, ule humanitaire njuma anakuaka wasaidii. Sasa anaweza kuwa mkatili wakati baada ya kukusaidia anaanza kuomba uanje msove ndio atakusaidia. Ile ndio ni humanitaire. Sasa asante, tumesikia. Yaani sawa, mie hapa tuko wa victim na wale wakupana msaada njoo wa humanitaire. Ndio, naona gesa mmenisikia vyema. Ule humanitaire njoo mnakiaka wasaidie. Na sasa kama anaingia ile mkatili anaanza kuomba rushwa, anakuomba sijui corruption, ule anakuwa mwazirika. Na mviktim njoo mwenyewe hana tena kitu anakiomba kazi sawa kufua sociale, bali ya kumsaidia acha tupa kitu fulani njoo tutakusaidia. Ile njoo mviktim. Asante sana mama kutuarifu, tumesikia. Sasa bwa mama, sasa ikakuwa ule muhumanitaire ndio mwenye nafaa vile vitendo, anabaka anafanya nini na tutafanya nino? Unafanya mzuri kuuliza ile swali, sababu mimi chikohozi chilinisumbua sana, nimetaka kuuliza mtu atafanya nini? Yenye mnapasha fanya ni kukamata hatua ya kuenda mchongela ili uchunguzi mkali, yaani kufanyiwe nini, wanataka mo enquete, waangalie kweli vinyiko natenda kama ni mambo ya namna gani, na apelekwe kwa mahakama. Na wewe kama kwa mfikitime, kama nilikufikia kama shakubaka kwa mfano, unapaswa kujua namna utajipeleka kwa matibabu ili wakuhudumie, kwa sababu unaweza kuwa usharumbia, inafaa unapata na wanakuonyesha katika haki yako ili zinapata kufanya. Sasa mama Samia hapa nasikiaka haya sana, na mfanyie tu wanakubaka, si wanapotaka wanakutia pembeni na wajirani kwanza wale bapali jumgale karti wanapata unakuwa napita ambulance ile nje wale baka yesiweza kwenda siweza mama Nyamanzi kusikia haya wala kukufa haga haisaidi yake mtu kurudishwa katika haki yake. Lakini yenye unapaswa fanya ni nini? Ni kuenda haraka kama washakubaka tu, usingoe sasa ndizo, yaani siku 3 na unaenda kudama, unaweza kufai na utakufa magonjwa na utaenda mbio ile mwenye kubaka mwenye kuna kukamakaza kwa mshike na apate malipizi. Ile kitu unapata kupata haya au kupata haga haiwezi kusaidia, na haiwezi saidia vile ninashaka bako hapa Bulongo, haitasaidia na askari wa humanitaire, haitasaidia kukamata ule mtu mwenye anaharibisha ile china ya humanitaire. Sasa tunajua hao viko na makuta
Sasa tutamchongea. Hawezi funga mtu anaweza kuwa protege na kitu gani na ndaita mtu wa kunisaidia wala vinaenda namna gani? Viko na makuta lakini ni makuta ya pepe, na kwa sababu wanaweza kukuingilia usiku huku nimeruza telefoni yenye unaitaka ako, kama wamekubaka mara moja unaita kule nimeru unaita mtu wamenibaka hapo wadi au viko na mikazakaza kwa masomo ambuniaje sasa hivi watanipatia mapwe unaita kwa telefoni tuko hapa na nimeru unaitaka mara moja wanakuya mshika na kumpeleka kuprizo wakishafanya angete na wakishafanya jishima. Na wewe kama uko muasirika kama ushakuwa victime wanakupeleka kudawa mara moja. Sasa mimi mama, mwalimu wangu mwalimu wangu uko na macheo kikubwa ndani ya vikundi vya maoni. Je, ananiambia vile vraiment nifanye nini? Nenda kule masomo nisikufe. Asa niambia tu nataniua je. Na mimi hata kama nakufa chikohozi ninajua karate, ule mtu ndamunyorosha. Hapana mume wangu, hapana kumunyorosha. Hapana. Sina unataka kuwa sawa le venye viko huku mpori. Hapana Mwanzi utaenda kumasomo, usikatale kuenda kumasomo na kuogopa, lakini utaenda kumasomo hapa kusandre complexe scolaire. Ndio complexe scolaire gani kwa? Ndio masomo ya wapi? Unasomea wapi? Alipa wala nini? Utaenda kumasomo na utaelezea wanafunzi wote rizako, unaonyesha manamna zote zile za kubakwa. Huko kwa mfano, mbaba anakamata kiungo chake cha siri na anachiingiza mchako na haupendi, wala anaingiza mshimo fulani ya mwili wako na haupendi, anakugusagusa tena na wewe na haupendi ili ajifurahishe. Au anakukaza ati wangeleta makuta, au kama huko mtumishi fasi fulani kwa msika mie kama hatu kuwako na hatafani, utaenda uambia terele yote ni manamna ya kulazimishwa kinguvu kingono na inakataziwa sana, na mtu akifikwa na ile anapashoenda kuchongea. Na wewe baba usiseme utaharibishia watu, lakini unafaa kuenda tu wapi? Kwa muamzi. Sasa na kuhusu kifua changu kikuu ndaweza kuitunisha namna gani? Baba, kuhusu kifua chako kikuu tunapaswa fanya ni kwenda kudawa kusandre de sante. Tutakupatia barua, tutakuandikia barua, tutakupeleka kule hospitali generale, hapa tutakupeleka kwa hospitali generale Tanga, wanakupatia dawa ya bure baba. Ya bure? Asante sana mama mzazi, unafanya mzuri sana, lakini uko na uhakika kwamba zile hatua zao zinaweza saidia kweli kweli? Mtu anapitaka namna gani? Hicho najua gisi hao wanaweza katala kufunga mtu wao, hiyo gisi itapatia haya ile maoni. Je, mimi sina tena confiance na zile maoni zao? Hapana baba, ni sababu ya confiance ndio uliniita. Yaani kama una confiance kwa wale wa humanitaire, unasema kama hawa wanaletaka watu hapana, hawaletaki vitu wanapenda saidi. Kama uko na confiance na mmoja wa wale unakuwa usonokeri, wala kama unasikia hoga unaita kwa telefoni, jua hauko hao hawatakufanya kitu. Yaani ni confiance ndio inaleta mwananiite. Mimi nasikia kabisa, nasikia mzuri sana, na mimi nafurahi kutupatia tena ile shauri, na mimi natusaidia tena kupata espoir kwa maisha na bamie tu nataka Mungu nikataze wale watu wanastahili kunyoroshewa. Hapana, usiwanyoroshe, lakini kila mtu anapaswa tafuta namna ya kuzuia na kugombanisha ile vitendo vya ukatili. Dada, ikale utulie, kama utachoka basi uikale, yaani hakutakuwa kitu nani nitapatia manimero. Unipe kwanza mama, na mimi ndapatia la jirani yangu. Mimi ndapatia nyachi mbuduku. Ile ni mirumu taipana, na kama unakuwa na ile muda na wakazakaza, unaita mara moja kwa telefoni, hapa huko mbandiko naja niomba kitu fulani, njoo ni kwa namna fulani.
fulani. Sasa mie niko naenda kwa hospitali generale, mlifaa bien sana, tutakupatia barua. Ile barua ndio itakupeleka wapi? Kule kwa hospitali generale upate dawa ya bure juu ya hiki kozi yako chikuu. Asante sana. Bani kave kama tai na utakuwa naangalia. Kave. Okay, mumbe beba. Kabisa. Ai ndio nimero yenyewe unaweza ita. Sasa na kutendea vitendo vya mbaya, uliema kupatia msaada, ambuanje wapatia makuta kwa mfano wewe. Wala nataka baka dadako bibi yako unapata unaita hii namba bila kulipa. Juu mara moja hawa watu wafanye intervention. Mamaka haipetake unite ni apure haipetake unite pale iko hapo baadaye naweza pelekea nani leo Patrick wa timu kwao unafanya mzuri sawa sawa mama mega ningepelekea pale chini si mngepoteza mafango zetu tumote bakula nimero Katala abuni sinyoroshe ule mbali bandia msanyoroshe nenda jorosha tu ndanyorosha hata zile manimero kweli mimi nimepiga na moto ndatundula moto nitundule nisetundule nitanese hawezi nishinda niko na nguvu natundula natafuta mchaku unakwenda tafuta mchaku yangu anatafuta mchaku Empatie. Leta kwanza. Mubebe vitu tuende. Mama tuende ni Masasi. Kama sasa natokea wapi tu? Natokea wapi? Pole
nilitaka kukupa kiuno. Pole pole, karibu baba, karibu. Hapa kumstari. Karatasi yako hapa. Watakupatia msaada hapa nyuma. Na mwingine akuwe wadi. Na karatasi yako hapa. Utaenda pale kwa mkubwa wa timu. Karibu, karibu, karibu. Mimi nilitaka kasirika kike Eric. Pole pole kasirika, pole pole kabisa. Simama hapa, simama hapa kumstari. Usimame hapa. Hakuna mama ambaye naye ni mkimbizi. Haiko kule. Ukuu kabisa Caritas Butembo Beni imekuwa kuwapatia pole. Tunawapatia tu pole kabisa. Mkuu kumstari. Karibu baba. Karibu. Umeongea hata katika macho. Caritas wako hii. Kila mtu atakuwa anakuwa hapa. Unapata kitu kidogo tu. Basi pole pole. Tunawaletea tu pole. Mkubwa wa timu. Wengine wamefika. Tunafika kwa numero 4330. Asante. Tunapokea sasa wakimbizi. Jeton numero 4330. Fika hapo. Asante. Kaa hapo. Tutatumikisha tu hiyo. Asante. Unaona nikuwa tunasema tunakuwa tu wasaidia tu vile furahi sana papa sisi moko na tungalililia. Asante sana pole pole. Merci. Sawa. Jeton numero 433. Na wewe yako hii anasema nini? Sema shukrani sana. Asante. Jeton numero 4334 na yako hii. Mimi kasareka kike Erike. Nasema asante sana kusavoi. Asante sana. Na tunaendelesha jeton numero 2334. Jeton numero 2334. Jeton numero 2334 haiko kule. Kuja kwa haraka, sina hamu ya kusikia peresa ninje ngase. Kuja mbio, usiponde muda. Mie huyu baba. Asante sana. Asante sana, nimefika kwenye meza ya mkubwa. Hivi sasa ndapata chakula baba. Asante sana. Asante. Ikala sasa, ikala. Ila mbele ya yote utaweza kutia sahini yako hapa. Tia sahini yako hapa. Namuna gani baba, siapata chakula utanifere sivivi namuna gani? Unja leta maneno ambayo gani? Sasa haone hivi vitu ambavyo vitaisha kwa ajili yenu ninyi wakimbizi. Usinipotezee muda, fanya kwa haraka. Tia sahini yako hapa. Samahani baba, mimi sikwenda kwa masomo. Sisi nasikia kubaratasi hapo hivi namuna gani mzee? Ni ile ambayo ungeweza kuniambia. Ila tia kidole chako. Tia hapo. Asante sana. Nimemaliza mzee. Ndio unamaliza, ila kifuko chako kinatayarishwa sasa. Hii ni sabuni, hii ni chumvi, hii ni mafuta, na hii unaona ndizi. Angalia sasa. Je, mzee, kifuko chako kinaenea? Ndio mzee. Sasa mzee, sasa nini? Unapenda tena nikufanyizie nini? Nikupe kofia yangu ama jile yangu? Unapenda nini mzee?
Baba mzee, tumepita siku mbili nje, walilunguza mji wetu Mukondi na Mabuku. Ungeongeza hata kilo kidogo cha sukari mzee. Nina watoto wengi nyuma yangu na watukuliwa mingi. Papa mshakulu, haiwezekane na hatutie utofauti kati yenu nyinyi wakimbizi. Kama ni gramu 2, kila mtu atapata tu gramu ngapi? 2. Kama ni kilogramu 2, kila mtu atapata tu kilogramu 2 ya wali na mchele. Unasikia? Ni kusema uondoke, nimekumaliza. Ondoka mzee. Samahani baba, naondoka, lakini asante sana mzee. Asante, enda kwa haraka, enda mzuri. Wandugu wapenzi, kazi gani hiyo vrema? Mtu anatumika busiku kucha na mchana yote hata bila kukula. Hakuna hata wakati kidogo ya kupumzikia pembeni ya bia na pembeni ya mrembo ta kidogo. Olala, na wao wakimbizi ambao tunahudumiwa hawatujali. Sijui tena kama nifanye nini, ila basi tushajituma tu, Mungu ashatupatia hiyo kazi. Samahani sana mkubwa wa timu, samahani sana. Kuna wengine wakimbizi kule nje. Mama Relais Communautaire, kuna nini tena? Ile mustari wa wakimbizi waliotoka Wicha na Mbau haiyaisha bado? Hapana mkubwa wa timu, hawajaisha bado. Kumefika tena ingine chama ambayo unatokea kule ambapo walilunguza manyumba karibu na kule Alungupa. Mama Relais Communautaire, kwa nini mnataka tukamata kama Mungu Mwenyezi Mola ambaye anaresoudre kwa haraka probleme yenyewe haikutayarishiwa? Unajua kama tumechoka, tunapaswa kumzika ili tukamate tena na tupate pumzi mpya tena. Ninajua kisi tumechoka, tumetumika usiku kucha, lakini jamaa ile ambayo inakuja, baba mkubwa wa timu, tunapaswa kuwahudumia. Sisi kama wahumanitari tumelapa mbele ya Mungu kama tunapaswa kusaidia, hata kama tunachoka. Unatia akili yako wapi mkubwa wa timu? Tunapaswa kuwasaidia papa. Kwa kweli, niambie kweli, ni jamaa gani hiyo ambao umetetea kiwango hikyo? Tumetumika busiku yote na mchana yote bila hata kukula. Tunapaswa kujilaza na kupumzika. Nimesema na yawe hivyo. Baba mkubwa wa timu, tusamehe sana. Kuna papa mmoja amefika, ni baba mkongwe sana, ni mshakulu ama saa akure ni chikuru, anasikia kikohozi kikuru tuberculosis, anasindikizwa na bibi mjamzito, iko na lutumbu, anataka zala. Umemaliza siku 2 ndani ya forena, iko na lala nje na wanasindikizwa na msichana mfia wa karibu miaka 14. Msichana wa miaka 14. Msichana wa miaka 14. Ebu na kusii ambia hao wazazi wawili waingie, ila msichana baki nje, ndaweza pia naye kumsikiliza kwa nyuma. Harikisha na uwaingize. Asante sana mkubwa wa timu, na waambia wafike mama na baba. Asante sana, wafike. Mtu anawaza kama namaliza me voilake kungali tena zingine madone zenye zinajiingiza tena mukazi. Finalema mtu hezi pumuzika hata vrema. Depi asubuhi si ya kula, si ya faa kila kitu. Niko naanza marhiyo na mimi nenda pumuzika. Basi tena niangalie kama nabo tena ninawaingiza mwi madone tena namna gani. Sione sawa. Wamefika mkubwa wa timu, wamefika sasa. Karibu. Mwikale pale, karibu. Mwikale. Pole. Karibu pale. Asante sana mkubwa wa timu kutupokea. Tunatoka mbali sana, tunatoka tena hatuyakula, baridi natutesa, na mke wangu ni mjamzito, basi utusaidie. Asante sana, sambamba. Ila mumefika wakati tunataka na tunakaribia funga kituo cha wakimbizi. Ni kusema ndaweza kuwapokea kesho kwa ndugu wapenzi.
samahani sana baba, siku mbili sijali, ninasikia njala sana na mtoto wangu yuko nje, hata weza hata kusipote baridi papa. Tusamehe papa, tusaidie tahi papa Okay, sawa. Ndaweza kuwapokea, nimesikia, ila mbio nje, mtoke nje. Mama Relais Communautaire, ndaweza pia kusikiliza msichana wao kwa dakika chache tu. Asante sana, watoshe nje na uingize msichana. Msichana wana namna gani? Niko na lomba niseme nimefaa masiku sikunyoke tena kudoze na kudopele pembeni ya msichana. Hapo selero maungi yangu nataka fika basi. Afike kwanza naye ni muone. Sawa tu. Jo ninaangalia sasa kama ya hii na niko na muongoya ipime aranje kwanza hapa ili ni karatasi yangu nifunge na hii mashini yangu kwanza kidogo. Karibu. Karibu. Umeniita bwana mheshimiwa? Karibu kabisa. Mara hiyo nishalomba niseme leo, kumbe nipumuzikie karibu na nani? Na msichana mrembo. Mungu anajibu kwa Mungu kwayo. Huyu leo anapata kachie hata toka huko, anapata mote hata toka. Mko na muona kwe akanyamba ni chapati koko yola tu ni asali. Mko na muona akose alikuwa ka telecharger ubia mamake alimutapika. Ana mheshimiwa. Oh la la. Mama madame Lereko. Ndio nje, toka nje. Sina lazima yako humu kwa sasa. Sababu gani umpende nibaki humu pamoja nawe? Mama, adabu gani kwa wakubwa wako wa kazi? Ona sauti yake kama kunguru. Ndio, pata kidole. Samahani sana mkubwa wa timu, sipendi kukosea adabu, lakini ningefanya bakia humu pamoja na wewe na msichana huyu. Hapana, havikuhusu. Enda na utoke nje. Enda mbio. Yaani huyu mkubwa wa timu anatafuta kuhumu sika nini kweli? Vile tena huwa jifungia humu pamoja na wakimbizi, mulena wafanyaka humu nini? Mkubwa wa timu, bila penda nibakia humu pardon. Nimekuambia toka nje, pata kidole. Mimi ndio mkubwa wako wa kazi. Enda toka nje. Ndiye niko naenda nje, lakini ninaambia mkameramene akwenda iko na rekamata juu. Huyu mkubwa wa timu sio mwanaka fem. Naambia na wazazi wako na niko nasikiliza tu. Mzee, unapoteza muda. Enda, ninafaa vyangu sasa. Enda mzuri. Kaa pale nje. Sawa. Ikala tu pale nje. Havikuhusu tena mzee. Karibu sana. Nafurahi ya kwamba umefika hapo kuniona. Asante sana kutupokea katika kituo cha wakimbizi bwana mheshimiwa mkubwa wa timu. Asante sana. Nikusema haungeliweza hata kufika kwa siku ya leo hapo kwenye kituo cha kupokea wakimbizi. Singeweza vile kukufahamia. Unasikia? Sasa kwa siku ya leo wewe una mtu? Hapana bwana mheshimiwa. Niko mwanafunzi na nilikuwa kwa masomo saa walinunguza mji wote. Jona wazazi wangu washanikataza nisikuwe nafatana na mambo ya wagaso juu ni kuwe mwanamke wa heshima, nimalize masomo yangu ni kuwe mwanamke wa heshima. Ni kusema mpaka leo haujawahi hata siku moja kupokea busu takatifu kupitia midomo mizuri kama na hii midomo yangu ni kweli? Uniwe radhi bwana mheshimiwa mkubwa wa dini.
Kwa nini? Kwa nini unataka sema vile? Wewe usishangale, si Andrenu. Kama ni kila kitu ndakupa, kama nilipatia wengine kasaki kamoya kaloso, wazazi hapo ndapapatia hisaki hide. Ninatia kuna kamchele, loso na mchele. Unasikia? Hivi vyote ni vyangu, si unajua kuhandika. Utakuwa sekretari yangu na kupatia kila kitu. Unasikia? Hapana. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Mbona utapoteza vyote kwa bure? Unakuwa kama mtu mwenye haya tembeaka. Epo unafanana mtu mwenye alitembeaka. Jua nini? Usiogope tu katapata mchezo ketu kadogo. Hapana, katapata mchezo ketu kadogo. Mie niko imbwa. Angalia hii soko yote yeniko hapa nyuma. Mie ndio mwenyezi. Wote wenye viko pale, wote chakula, vyote raporo kwangu, ndakupa kila kitu. Donc dunia ndaifomu kapata hivi kuweje. Unasikia? Donc usiogope, unasikia? Nalalamika bwana mheshimiwa. Hata kama unalalamika, unawaza nani ndio mwenye atakuwa kusaidia humu? Ni nani? Ni nani? Sisi tuko hapa, ni nani mwenye atakuwa kusaidia? Hakuna vile. Imechokozana. Mkubwa wa timu tani, wikalisha pale. Mkubwa wa timu ipokirika ni hii ya kinyama. Watu ni wakibizi. Tena uko mdogo wa masomo. Iko mtoto mdogo wa masomo wadi. Maisha yake ingali mbele. Unamuharibisha mtoto wa watu. Sami baba. Shibia kwanza. Alwezi shibia ulukana na umorosha we mpumbavu. Nilikuwa na siafaki. Lakini nilitaka tu hapana, mkubwa wa timu unapaswa pata malipesi kwa hiyo tano hapa. Umekulewa timu unakulana zaya. Kwa timu wanafika hapa, anawafikia hii. Mama, wadini siafaa kitu wadini, munihurumie wadini. Wewe baba mkubwa wa timu, hii msalaba ambayo uko nayo, ni msalaba ambayo unataka kusaidia. Wadini munihurumie, siafaa wadini, munihurumie, munisikilie huruma wadini. Wadi siafaa kitu, munihurumie wadini. Ai wadini na nidhamu ya mwili wangu. Wadi wananifunga pesa sawa mwizi wadi hapana, sawa mwizi vrema. Wadi nilikuwa na siafaki. Hapana, ulitaka kutenda tendo na hiyo iko kosa kubwa. Kwa mawazo na kwa matendo tu ni kosa. Mtoto angalio alitaka alitaka singelalamika kwa tuname tulishaka wote mbele ya Mungu.
Tushakalapa mbele ya Mungu kama tunapaswa saidia wakimbizi bila kuwaomba tituliro, bila mkubwa wa Tembo. Wewe peke unasoma hii mshamba, wewe peke unasoma kwa nguvu sana kusudi ukumbushe ile maneno ambayo si peke tunayapata mbele ya Mungu na watu wote wakusikiliza. Soma numero 1. Walimu nihurumie. Soma. Sitarudilia katendi. Soma. Ai mama hiyo. Soma. Ngoja ninasoma. Msaada. Soma biebi. Hakuna makuwe. Soma bien. Soma correctement mon frère. C'est le message clé. Msaada wowote unaotolewa na shirika la kibinadamu ni bure. Okay, msaada ni bure. Anasema hivi, msaada unaotolewa ni wa bure, hakuna kulipa. Hapana. Soma na ya pili. Numero 2. Wapokeaji wa msaada, wanawake, wasichana na wavulana na wanaume warika zote, asili na makabila wana haki ya kuwa na sauti katika misaada ya kibinadamu inayotolewa. Sawa. Anasema hivi, wapokeaji wa misaada ama kama misaada, wanawake, wasichana, wavulana na wanaume warika zote, asili na makabila wana haki ya kuwa na sauti katika misaada ya kibinadamu inayotolewa. Msaada ni wa bure, na kama uko msichana, uko mgarso, uko mabro, hata uko mzungu, hata uko mweusi, hata uko wareshe, hata uko wabile, unapaswa pata msaada. Hata uko mfere, hata uko mrefu, hata uko mfupi, unapaswa pata msaada. Asante. Numero 3. Wanalengwa wa jamii nzima wana haki ya kufahamishwa kuhusu huduma za kibinadamu zinazotolewa katika eneo lao. Unasikia wanasema hivi, walengwa na jamii nzima wana haki ya kufahamishwa kuhusu huduma za kibinadamu zinazotolewa katika eneo lao. Siku jana nilipatia watu hapa misaada, walinilipa kweli, walinilipa. Hapana, kila jamaa ina haki ya kupata hii msaada. Asante na hii. Numero 4. Soma. Mashirika yote ya kibinadamu yanajitahidi kutoa usaidizi bora zaidi inawezekanavyo na kumtendea kila mtu kwa heshima. Anasema hivi, mashirika yote ya kibinadamu yanajitahidi kutoa usaidizi bora zaidi iwezekanavyo na kumtendea kila mtu kwa heshima. Mliona hakuniheshimia, haheshimia wazazi, haheshimia na hao watu. Mfanyakazi wa kimataifa anapasha kuheshimia juna wao huko mtu. Numero 5. Walengwa na jamaa nzima wana haki ya kulalamika na kuripoti tabia yoyote isiyofaa, unyonyaji au unyanyaji unaofanywa na mfanyakazi wa msaada, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wowote kwa Umoja wa Mataifa. Njoo chini cha mwisho unasema walengwa wazuia mpema au kila mabulongo hano wana haki ya wali nikiona hili niweka muna haki ya kuwaeleza na kuripoti na kueleza raporo bila hiyo tabia yoyote haifai. Uliwezi na uliwezi
hana ile tu asali. Haya ni kaka mabuzi na uzi wa kidogo wadi hasikia tauri nikuto bali chetu ikigo cha mambala mundenda sitani ya makanyirera yuna udomwa iswadunge wa balwana